stay here. Naam, so daktari mtazamaji, kama mnavyoona picha hizo zinakujia moja kwa moja kutoka maziara ya Kariokor hapa jijini Nairobi, na tayari Mfalme Charles wa tatu na Malkia Bi Camilla tayari wameshawasili katika eneo hili. Kumbuka kwamba mwanahabari Seth Olale anasema kwamba ziara yake atakuja kuweka shada la maua katika makaburi haya ya Kariokor, na pia vile vile waliweza kupata kuzungumza na Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri na pia vile vile waziri wa masuala ya kigeni, akisema kwamba Kenya na Uingereza ina historia kubwa na ni furaha kwao kwa wao kuweza kupata mgeni kama huyo. Ni masuala ambayo yalipigiwa upatu pia na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Kwa hivi sasa mtazamaji, ndivyo unavyoona picha hizo moja kwa moja zinakujia kutoka makaburi ya Kariokor hapa jijini Nairobi, na pia tumeona baadhi ya wakazi wa maeneo hayo ya Kariokor pia wameweza kualikwa katika eneo hili, jambo ambalo gavana Johnson Sakaja anasema ni furaha pia kwa wakazi wa eneo hilo kuweza kujumuika nao siku hii ya leo. Na pia tuliweza kupata kumsikia mama mmoja anasema wamezoea kwamba shughuli hii ikifanywa maeneo ya Ngong, lakini hii leo basi wamepata fursa adhimu kabisa kuweza kuungana na Mfalme Charles wa tatu na pia vile vile Bi Malkia Camilla siku hii ya leo. Tumeona watu kutoka tabaka mbalimbali kama vile vile jamii ya Wanubi pia imeweza kuwakilishwa na BCama hapa pia, wakisema ni furaha iliyoje kwao pia kuweza kutangamana na Bi Malkia Camilla. Na pia vile vile tumeweza kuona mkurugenzi wa Single Mothers Association wakisema pia wao wamefurahi sana kuweza kukumbukwa siku hii ya leo. Mtazamaji, kama unavyoona ni picha za moja kwa moja ya makaburi ya Kariokor. Ni eneo ambalo lina historia kubwa sana kwa